C'est les manis, ouais. C'est les manis, ouais. Na mimi naimba sele mani na nimepotea. Mimi naweza pata mtu huyu anisaidie hapa. Niache mtoto. Mimi na kamtoto wewe. Siwe ni mtoto bana, tutulie bana. Mimi na kamtoto kwanza eh. Aiza bana, siwe ni mtoto hii. Kwani unataka? Si mtoto. Eh, sasa wewe ndio mtoto kama nani? Unaona ushamea sasa unaona. Nimemea tena unataka? Ah. Hata unafanya mtu ana confuse bana unaona. Hebu tuuliza bro, boy. Tuulize nini? Kucheza chini. Kucheza chini ya nini eh pia? Cheza chini boy bana. Wewe ni kaka boy bana. Nisikize bana, mimi ni mtu mzima. Mimi pia ni mtu mzima. Unaona mimi ni mtu mzima tulia lakini. Mimi niko nakuulizia. Uliza. Hata ni kama nimesahau chenye nilikuwa nataka. Nimesahau. Nimesahau. Ngoja nikumbushe chenye nilikuwa nataka. Mimi siko wa pili yako. Nikumbushe nini? Nikumbushe chenye nilikuwa nataka. Nikumbushe nini? Nini? Mimi sijui. Hebu kwa mpole usikie chenye nakwambia. Pole wapi? Pole wapi? Unajifanya uko juu na wewe ni katoa hii. Mimi si mtoto. Mimi ni mkubwa. Mimi si mtoto. Uliza boli boli. Boli kwa wapi? Bwana boy. Sasa basi nikumbushe chenye nilikuwa nataka nini? Siwezi kukumbusha ndio kufikiria. Tufikirie basi. Basi fanya hivi. Nilikuwa nataka mzendakindaki. Unajua pale mzendakindaki anaishi. Mzendakindaki? Sijesikia tena. Toka nizalie. Toka uzaliwe na wewe ni mtoto wa mtaa. Tena unacheza gololi hapa hivi unaniambia utaujui mzendakindaki. Mimi naishi hapa. Wanga sitoke baka. Gai. Hapa ndio kwenu na mzendakindaki anaishi huku. Na mimi natoka na area ya huku. Sasa mimi sijui. Unataka kuniambia ujui kwa. Eh, mimi si oh zurura bana hata ujui njia. Cheki kijana. Wewe fanya hivi. Wewe chini na ni vile tu sina simu. Ningekuwa na simu ningempigia mzendakindaki. Ndio upate pesa mwenye simu. Unajua nilikuwa na kasimu. Wacha nikueleze sasa. Nilikuwa na kasimu. Atinya. Lakini simu ilikuwa inanisumbua na mouthpiece na speaker. Ushaona? Eh. Sasa hiyo simu nilichukua nikaipeleka kwa fundi. Alafu kuipeleka kwa fundi, ule fundi akanibangaiza. Ule fundi akachukua speaker, akaweka speaker ya alarm. Sasa mtu akinipigia simu huwezi jua, mimi nafikiria ni saa ndio inafanya tilu lilu lilu lulu. Sasa na mtu akinipigia siwezi sikia, nasikia kama mtumbiri bana, nakushangaa kwa nini uko kwa simu. Ni Mombasa unafaa ukipeleka simu unaangalia kile anafanya. Sasa umemwachia, umeibiwa. Sasa umeibiwa. Siku madhangu alikuwa mgonjwa, alafu hiyo siku ilikuwa na sherehe, tulikuwa na tulipika ugali, nyama nini. Sasa mimi nilipeleka tu na mbio hiyo. Ni sherehe. Kwa sherehe na sherehe ukuli ugali na kula pilau au biriani. Pilau. Mimi mna ushamba. Una kitu na pilau? Ah. Uji pilau. Nakwambia mimi nilitoka bara juzi bro. Unaona kwambia wewe ni mtu wa huko kwetu, nataka kuniambia ujui mzee kwa mzee ndaki ndaki. Mimi simjui. Wewe ni mwanangu bwana wewe. Mwanako vipi? Yaani ulinizaa mimi si mwanako. Tena umeanza kuja mimi kukuja juu. Sasa nitaje mwanako na mimi si mwanako. Basi check it. Wewe nionyeshe tu hata kama direction mimi niende huko. Mimi sijui lakini nenda hivi. Tuko mbele hiyo njia tu uko utapata. Sasa nikipotea area hii. Hawezi potea wala hii huku. Ni mali ya huku. Watu ni wengi utapata na mtu mwingine. So umejaa mwe wezi nionyesha. Sasa kuonyesha mimi sijui njia. Sukae huko bwana. Wewe kaa huko bwana. Kwa lazima wewe mwenyewe mtoto mdogo. Kwenda kwenda kutumia kugali kwa sherehe. Kwenda. Kwenda. Yaani mtani kikuja tu ni mambo tu, ni mambo tu yani. Yaani watu wataki kuniambia kwenye bali mzee anaishi bana. Ah. Hey. Hey, boy, niaje. Poa mzee. Yaani unasikia tu MG, nasikia tu MG. Yaani vipi? Poa. Unaenda wapi? Nako party. Party. Yaani siku hizi ni party tu, party, party, party. Mimi pia nilikuwa nimepotea hivi na nilikuwa nataka mzee ndaki. Kuna mjua pale mzee ndaki naki. Ah. Jamani ndio tutende 1100 hapa. 1100. Yaani kuonyesha tu mtu njia tayari ni 1100. Yaani kama utaishi ukanyage kuwakuwa wale. Kai. Sikuizi ni pelu. Yaani mpaka watu hizi sikuizi wamezaliwa, hii generation inazaliwa. Yaani mkizaliwa tu tayari mshajua pesa. Pesa tu. Yaani 1100 mimi natoa wapi mimi? Mzaliwa ndio kana pesa kwa kile. Lakini kusema kweli tulia bwana. Wewe nani alikuonyesha pesa? Nionyeshe tu pale mzee anaishi. 1100 kwanza. Nataka kuonyesha ni labda party hivi. Sasa kwa party si ni party tu ndo cool. 1100 ya kazi gani? Yaani paka hapo mimi mwezi nionyesha. Ah. Hujasikia. Mwezi nionyesha 1100. Mwezi nionyesha pale mzee alikuwa na kwani. Paka ni 1100. 1100 kwanza. Mimi siku hizi watu hii wakizaliwa tu wanazo wakiweza wakiwekwa tu kwa dunia tu tayari
akili zao zimeshakomaa kwenye pesa tu tayari. Ndio maisha hiyo. Enda huko kwa party na ukuta kwa mimi. Awe fala kwenda. Nu vile tu ni nasikia na mwanaume nimezunguka, nimezunguka kote. Kuna wenye nimepotea, alikuwa anaulizia. Kuna mzee fulani hapa hivi kwake. Anaitwa mzee Ndakendaki. Hapa tunakuambia kwa nataka kujua, unaweza twende uangalie kile kijijini kwa pombe. Sasa tena nitoke huku, nikifika hapa nikiwauliza tena ni niende kwa kijiji kijiji. Sikana kijiji gani na mko tu hapa. Haya kama basi ni ngumu, kwa kuna simu. Kwa simu kupigia mkini nataka umwambie aku. Sasa mimi sasa simu niko nayo ndio, simu mpya tena sana lakini chenye inaniangusha hiyo kitu kidogo. Mimi kuna simu mpya hapa sawa na. Lakini shida kitu inayonangusha ni kitu kimoja tu. Yaani sijui kutumia hii simu. Unaona? Simu niko nayo simu mpya sana. Sijui kutumia. Hebu niangalieni hapo kwa code. Nimemsave Mzee Ndakendaki. Hebu niangalieni tu hapo. Iko hapo. Sawa na simu mpya hapo. Sio hivyo. Sielewa tu. Siko soma. Acha tuende pale. Mwende wapi? Tuko tu hapo. Ah, simu wale kuna mtu anakaa wapi? Tuko tu pale tunaangalia kwa ile kivuli kitaonekana. Na mimi nakaa wapi? Tuko tu hapo tunakaa. Wapi kiti basi nikae juu. Mimi naona kama sema tu hapo tunakuangalia tunakuletea. Tunataka usaidizi wetu. Naweza choka. Nataka usaidizi wenu ndio lakini naweza choka. Basi tuongoje tunakuangalia. 1 minute. Sasa 1 minute. 1 minute is equal to 10 minutes. Ah, sawa. Na wamekaa hawa watoto. Tulia, tulia kidogo. Yo dakika mbona imekuwa like 34 hours. Mbona wacheke hawa watoto? Wakakuwa wame.